kila kaunti ina sheria zake, na kila kaunti inatawaliwa na kiongozi wake. Ndani ya Kilifi kaunti kuna gavana mmoja peke yake anayetawala, ambaye ni Gideon Maitha Mng'aro. Nani kwamba yeye ndio kiongozi wa hapa. Hata kalo sema yeye ni lazima litendeke. We don't have two governments. The County Government Act. Mimi nataka kusema hivi. Kisheria hakuna yule mtu kama rais ama gavana anaweza kuingilia uongozi, administrative functions of another county. Gavana wa kaunti nyingine kama Mombasa hawezi kuingilia gavana wa kaunti nyingine ya Kilifi. Na vile vile pia hivyo hivyo opposite. Na wala huyo wa Kilifi hawezi kuingilia yule wa Kisumu. Na vile vile. Pia rais hawezi kuingilia akamweleza gavana wa Kilifi atafanya nini kuangalia uzuri ama uhaki wa watu wake. Ikiwa gavana amedecide kwamba hii ndio njia watu wangu wa Kilifi wataenda, that is final. Hakuna mtu anaweza kumoverrule. Lakini sasa ndugu yangu William Ruto anaanza kusema kwamba inaonekana sijui namna gani, inaonekana vipi, sasa kaeni muongee. Hakuna kuongea hapa. Hakuna kuongea. Nataka kusema tu ya kwamba tafadhali tuheshimiane. Tafadhali tuheshimiane katika uongozi wa serikali kubwa ya kitaifa na serikali ya hapa chini ya mwananchi ya ugatuzi. Nimesikia watu wakiongea kuhusu masuala ya Mogoka. Tusiongee kuhusu Mogoka peke yake bwana County Commissioner. Tuongee kuhusu madawa ya kulevya. Nafikiri unaelewa kwamba sisi watu wa pwani ndio tulianzisha ile shisha. Tulikuwa na shisha hapa na tulikuwa tunaitumia vizuri na ilisambaa hii Kenya nzima. Lakini miaka mitatu minne iliyoisha ilipigwa marufuku hapa Kenya. Na ilipopigwa marufuku, sisi bwana County Commissioner hatukoenda kotini, hatukuandamana na hatukulalamika, tulimezea tu. Kwa sababu tunajua hata sisi wenyewe tukivuta shisha mambo mengine kidogo yanageuka kwa akili yetu. Sasa tunataka tushirikiane pamoja na nyinyi. Tuangalie haya madawa yote ya kulevya ambayo yanalemaza vijana wetu. Tusiangalie miraa peke yake ama tusiangalie Mogoka peke yake. Kwa sababu sisi tukiongea kuhusu Mogoka upande wenu, wengine wanaangalia chini kwa sababu wanaweza picha yake ni za State House ama kule kwingine akaambua huyu hata yuko kule anakanyagia mambo yetu. Hapana. Tuongee kama Wakenya, tuangalie vile hali iko. Sisi tunaongea kwa njia ya afya. Tunaangalia katika afya. Huu mmea ama hii kitu inaleta madhara gani? Ningependa mambo ya drugs. OCPD, the county police commander ameongea. Hata mwenzangu, speaker ameongea. Ningeomba wanasiasa wenzangu, why are you not condemning mambo ya drugs? Vile mna condemn Mogoka. Mkenipea support kwa mambo ya drugs. Vile Mogoka inaendelea, tutakuwa vizuri sana na tutakuwa mbele.